hapa mpaka uone usalama wako, sawa? Sawa. Relax, bana bro. Relax. Maria yuko wapi? Maria yuko wapi? Maria! Frank! Maria! Tony, Maria yuko wapi? Maria! Maria yuko wapi? Maria! Bro, niambie, what's wrong, bana? Talk to me! Maria yuko wapi? After any of you, bro! Sifaya mjiga, nimemwona ni jombe! Bro, mwona mjiga! Maria! Maria! Frank! Maria yuko hapa ndani. Hayuko huko ndani bro. Tony. Nisumjinga Tony. Umemwona wapi bwana? Kwa hiyo apartment zima umemwona wapi? Kwa hizi manyumba zote unafikiria ameingia hapa ndani? Unafikiria ameingia hapa?